pia kuna mwingine hapa angeweza kusema mawili matatu kuhusiana na ground. Unazungumziaje kuhusiana na ground size? Jina anaitwa Na labda tukiendelea tunasikia kwamba wanasema kwamba kuna watu wanasema vijana watapoa 6,000. Na kuna yule ambaye ni Hustler Nation ambaye anasema kwamba iwapo watapata atapatia bodaboda pesa wa mama boga wapate pesa. Je, kulingana na wewe ukiwa honest, kulingana na wewe ni mpango upi ambao unaona ni serikali ipi ambayo itakusaidia wewe kama mwananchi wa kawaida? Kusema kweli, hiyo maneno unasema 6,000, hiyo ni propaganda. 6,000 ukiangalia kwa Kenya ni milioni ngapi, ni bilioni ngapi? Hiyo ni propaganda. I am in Hustler Nation. Naunga mkono kabisa kwa sababu akipashapata tutajiriwa kama vijana na tutajaliwa maslahi yetu. Ningependa uweze kumuongelesha na umwambia kwamba wapo watapata uongozi aweze kumbukumbu kwa vijana, haswa vijana ambao hawana kazi. Uweza kumuongelesha, anaona na ataona hii video na ataweza kuisikia. Nasema Mheshimiwa William Ruto Arap Samoei, hata umesikia maoni yetu. Angalia, tumekupatia kura na tunaomba tuandike kazi kama president wetu mwaka 2023 tukiendelea mbele. Ni hayo tu nasema. Na bado tukiendelea, labda ningependa tu kukuuliza swali moja. Haswa kama wewe kijana, kuna wanasiasa ambao wanakuja wanakupatia shilingi 100, tunachukua 100. Haswa tukiweza kuwapatia kura kisha wanapotea, wanakuja tena huyo muhure mwingine wanatupatia milioni 1. Je, nilipo unaweza kuongelesha vijana ili wanapoenda katika pale kwenye ballot wakaweza kuchagua kiongozi ambao watawasaidia? Kiongozi wenye tunataka ni ule kiongozi anatukalisha chini kama vijana na kutuongelesha na kutuangalia vile tutakaa na vile tutaendelea na maisha yetu. Huyo mtu anakuja na shilingi 100, akishapata kura anaenda ishi Mombasa. Huyo mtu hatutaki hapa. Tunataka kiongozi kama William Ruto. Tunataka amani na kazi kwa vijana, na tukiendelea na kazi yetu kidogo kwa kila mwezi tupate ya vijana na tukule marupurupu yetu. Tunashukuru sana kwa maoni yako, na bado tunaendelea kupata maoni katika Kabarnet Town. Hii ni Baringo County ambapo tunataka kujua ground inasema nini. Ground ni Hustler ama ground ni Azimio? Na labda pia tuko hapa Hustler, tusikie bado maoni hapa, labda unaweza kusema nini. Haya, ambapo na wasalamia wote. Tukiwa hapa vijana wote hapa, naomba tumepikia mkubwa wetu saidie. Hatutaki pesa babo wote, tunataka amani. Kwa hivyo unasema hapa kwamba ground inasema ni Hustler Nation. Hustler Nation. Na wewe uchumi inaku affect? Baba anauliza kwamba kubwa wetu. Bila shaka endelea kusubscribe, kushare na vile vile kucomment. Kumbuka tuko katika Baringo County, mtaa wa Kabarnet, na bado tunaendelea kupata maoni ili tukaweze kujua mwananchi wa kawaida anasema nini. Kumbuka kusubscribe, kushare na vile vile comment.